السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ukaribisha Sharifu na aliongoza nao. Sharifu Karimu aliongoza. Asante. Sasa ukaribisha tayari, tumwachie Shehe aendelee na ratiba. Asante. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطاهرين وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد vijana wangu tumepata ugeni alhamdulillah tuseme alhamdulillah kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu hii ni baraka tumefikiwa na Sharif Jaafar bin Muhammad Albidh kutoka Kenya yeye ni mwanaharakati ni dai lakini ni mwalimu yeye ni mwalimu mudiri wa chuo kama mnavyoona na kazi yake hasa ni kufundisha na yeye hukaa na watoto vijana akawapa ilmu watu wazima akawapa ilmu na mimi humuita mgodi unaotembea na mahali popote anapokuepo basi hapo ni bustanini tazama matunda yote mazuri chuma tume anasema ila marartum fi riyadil janna fartau kwa hiyo hapa ni mahali pa kuchuma sasa nimeona itakuwa ni khiana kama nisipompitisha hapa tukapata baraka yake tukapata nasaha zake tukapata dua zake na sisi ni wahitaji kila siku tunazihitaji baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wapenzi wake wanapopita wakatuachia dua hiyo tayari ni katika baraka kubwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii bila kupoteza wakati kumkaribisha kwa nasaha fupi na baada ya pale tumuombe kwa hisani yake atufanyie dua Mwenyezi Mungu ajalie chuo chetu hiki kiweze kuingiza fahamu nyingi katika wanafunzi wazidi kuwa na fahamu iliyopana na ucha Mungu wa kutosheleza katika vifua vyao na Mwenyezi Mungu ajalie hii maahadi yetu inyanyuke juu zaidi kulitimiza lile lengo la ilmu na ambalo lengo lake hasa ni kumcha nani Allah subhanahu wa ta'ala kidogo Saidi utanifanyia utaniwia radhi kidogo upate kidogo kusikiliza vijana vizuri manake Tuone wanafundishwa nini? Ah kabisa, sawa kabisa. Sasa hiyo program nakuachia ustadi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadhi ya wanafunzi wetu wa darasa la 4 wasimame kidogo. Wajibu maswali mawili matatu mbele ya sahihi. Kuna mwalimu ya nani? Ndio. Ni mzee. Wachache tu wanatosha. Santu baadhi, soma baadhi. Soma baadhi nyari. Na wawili wakike kule pia. Kwanza tu wakike wawili. Wakike wawili wale, wanze. Tuanza maswala kidogo ya mirathi. Maswala ya mirathi. Soma ni pamoja. Amen, sayi karibu. Kwa Salima kwa. Masaitu ni rafi, amatu jimbele ya sayidi. Aradu ni nini? Aradu ni nini? Aradu ni nini?
kwenye ndereza nayo. Masala zauja tu atakuwa na thumunu, bintu atakuwa na nusu, na sumasala itakuwa ni nane. Na? Pasi na aradu. Inakuwa nane. Zauja atapata moja, binti atapata atapata nne. Na? Asulmasala ya kwanza ni nane kabla ya aradu. Zauja atapata moja, binti atapata nne. Zauja harudishiwi. Pale tutatoa fungu la binti, tutatumia fungu la zauja tu peke yake. Kwa hiyo itakuwa ni nane, zauja atapata moja, binti atapata saba, atapata kwa fungu na kwa kurudishiwa. Tafsiri Saidi atamalizia mwisho, tumwachie. Masala mengine. Sa masala ya Abu. Abu, elezea masala ya Abu. Abu masala yake elezee. Abu. Abu ana masa, ana hali tatu. Anapata hali tatu. Hali tatu. Ana hali tatu ndio. Hali ya kwanza anapata kwa sudusu jamiul mali, na hali ya pili anakuwa anapata kwa mukasama atakapokuwa na abu. Anapata Abu anapata sudus kwa kuna farum waritun dhakarun, na pia Abu anapata fungu na wasaba ukiwa akiwa pamoja na binti au bintu libeni, na pia Abu anapata wasaba ukiwa hakuna akiwa peke yake, kwa yani ni asaba ya asubuhi kinachobaki. Hakuna faru warithun dhakarun wala bintu, wala bintu bibi, bintu lebeni.
katika hadithi ya Mtume inasema, kuna msikiti na ile msikiti ile ni kati ya
mfano ya sita. Kisha tukasomea kasida ya Hamzia. Hamzia ni kasida ya Imam Al-Amin Muhammad Said Al-Busiri mwenye Buda. Hili tu Hamzia make lafzi zake za mwisho zikoma kwa Hamza. Tutatata rukaya al-anbiya ya samaa ma tawalata samaa. لَنُ سَوْكَ فِي أُولَاكَ وَالْحَالَ سَنَمِكَ دُونَهُ وَسَنَامُ إِنَّمَا مَثَلُ صِفَاتِكَ لِلنَّاسِ كَمَا مَثَلَ النُّجُومَ الْمَعْوَ أَوْ كَمَا مَثَلَ النُّجُومَ الْمَعْوَ كَلِلِكَ كَكَسِدَ يَكْنُسِفُ وَلَى مُحَمَّدْ صَلُّهُ وَسَلَّهُ نَكَسْتَنِينَ تُخُلِي بِبَادِ الْوِيلِ مِنَتْيُوَ بِكَبَرْسَاتِ أبا ذا النسودة لما فقال ما لم دان الإنسان لنسى بلاس بلا بلا وقتنا مدرسا لأنه يبقى نبقى المحيى كشف سميكا مبيو المحيى كتستهيل ما هو الحنسية كتاكا كسيدة إن أمقوزة كتاكسيف بن محمد صلى الله عليه وسلم استدرد baadaye wameingia katika masoko makubwa sana. Somo la kwanza wameingia katika Farao, somo la pili wakaingia katika Mambo, somo la tatu wakaingia katika Usuni. Nalo katika masomo yetu ambao tunasomesha katika madai yetu yote mambo na mengineyo, na katika yale masomo kwa kwamba na katika masomo ambayo yataka bidii sana na yataka kuelewa, kwa sababu somo la kwanza ni faraidha. Faraidha ni somo ambalo liliyakuridhisha. Ili faraidha ni jambo ya faridhatun faraidha, na ili faraidha liko ndani ya Qur'ani na liko katika hadithi ya Mtume. Angalia kwenye siku ya Qur'ani, ibada nyingi amezieleza lakini hakuzifafanua. Lakini katika faraidha alifafanua. Kwa nini katika faraidha afafanue na ibada nyingine utoa swala na kama swala kumishi swala kumishi na kama swala ya sadaqa na swala ya sadaqa rudhu rudhu wa zakata zaka nzipi ndio ngapi kwa ng'ombe na mbuzi na kadhaa hapo. Jumla kabainisha somo la kwanza ndio kuelezea shuruti za somo zipi, bila kusahau zipi kuelezea kwa jumla akhiru salata na zakata na mtuma somo hicho kidogo ni kuli shuruti za somo na bila kusahau, lakini kama faraja na Mungu amezeleza ni usiku mwema tena usiku mkao ni wasia kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu pia ugali mpaka mwisho mwisho wa faraja na bila mali fungu la kwa Mungu. Yaani faraidha imeelezwa kwa tafsiri. Kwa nini katika faraidha kueleze na kufundisha sehemu? Kuna jambo gani? Kuna hivyo katika faraidha basi ndio na maana. Basi tunacheza. Kuna hivyo katika faraidha ni mambo ya mali kwa senti. Ina maana mali na maulado fitna. Hakika sengine mali yetu na kitu ni fitna. Leo tunachunguza katika kesi zote ama sisi dunia tunakuwa na makosa na kwa makazi na kwa mashehe na mabaraka mambo mashamba mambo majumba mambo sekti mambo yale ndio kesi, kwa sababu mambo ya pesa binadamu kwa pesa ndio la umana vijabati vikubwa ni katika pesa. Ndio serikali akasema hapo nai ya kuna bila bidhani bahima tatu fi sura kiraji bisamee kusema fatiwa mbikuli razia tefimari kwa wika usuka bidhili ya mashuru akubie ya mila jari na ina asema sandalini ama mbe mwana kuna watu wanatabia za ina nyama isura kwa yati yati ya sana wa binadamu wa kwa ina nyama kwa usikia muono kwa nini fatiwa mbikuli razia tefimari yani anatambua anakumuna msiswa na mkasa kata kamali yake yani wewe mbali mbukumo kumuondokia atashiriki kuma atashirikiana.
Ukodhari kupigana, ukodhari kwa sana kusema pesa. Na mtu mmoja kwa pesa zake, basi hapo utakosana. Hata kama rafiki yako. Leo kama rafiki wewe kwewe, umetia pesa katika mfuko, wewe rafiki ajeje mkono. Ajeje mkono. Ah, acha utani. Utani wote pale kwenye sehemu sifanya. Tutakusagulana na sababu. Ana jambo kutoka kifua alichotupa. Yaani ile kumbusho wewe ushaanza kufanya. Mtu ameswali na kuta pesa na kuna mtu kama sisi. Angalia kila kuna mahali kuna kibaki kwa watu wa zamani. Katabaa tumesema ni spana. Acha kaka. Ndio kuja kwenye kushona. Na hakuna angalia ile damu. Hakuna mwenye miko ya senti. Hakuna miko ya senti. Sasa mshauri mwingine. Mshauri na pesa mmoja. Na senti haya mtu. Kama yuko niambie kaka nini? Ndio nani kwa ile sasa mimi. Ngoja sisi pesa. Sina kile ni masikini. Ndio kwa sababu senti. Lakini kidogo kiongozi mchukia watu kibicho mchukia nyoka kifike mmoja atiki hela yake nina shida gabo mchukue pelekee sawa maisha yake sana yeye mkisubia hivi ushako na hela mzee kaja na hata ana na hela kenda mtu atakupa sigara atakuwa mzima sigara F2 tata lakini hamtosikia uchungu na choma lakini unaweza kile kwa moja akija kikata ukatele ile mtamu kusema ile mtamu sasa kwa sababu ile binadamu ana elimu mbili elimu haya na elimu nufaa binadamu ana elimu haya na sana kile kikae ni mwanamke usitana na dada tumesema ta'ala na faraida kwa nasi haendi kwa kufukuzwa asema kumbisheni faraida na kuwafundishe wao na mimi nitakufa itafika hapo mtu hakupata mimi takaka ama mtakatifu atasema nitaja kuitishia Islam atakuitishia Islam sikali haimlishi kisama una faraida kila mtu anataka kufunga muone kama kufunga mtaji mafuta ya radi na wale radi mzuri zote za sana faraida ni kujua kila mtu fungu lake ni nini na mtume alifanya cheti sawa moja zaidi mshahara kama alimu yaani sasa ndio kwa namna sana farai wewe kwa chetu cha farai farai ni kila mtu kumpa fungu na farai ni shukrani kwa vile vile
Ibrahim ya pata lakini kitu kipi
ثم سأل مزيد من الضرائب إلى الإرحام لميراث الحمد كمنتشا من يمين بابا بالكوفة من وجهك أنا أنا سلام إلى ديبا بين الشهير هذا من يبقى سعيد يا زكي سلام كمنتشا من يمين بابا نسكا ولمن يمين بابا كمنتشا يوفر الكوفة نسكا يوفر الكوفة kisha utafana ili itakafatikana ili kumbwa tafani mungu yani utafisha hapa tani kafaraji mke, mtoto na mtoto wa mimba baki unyu tani kisha chanda ni mke, mtoto mtoto wa kike utafisha kwa utafisha kumbwa kwaza kwa mwanamume kumbwa pili kwa mwanamke katika utafasha kwa kumanda foto kido na zile tafoto utafika kani kwa mungu atakapo kuzaliwa hapo ikiwa ni mwanamume utakomepata ikiwa mwanamke ileta kwa ilisha hata sharifi ikiwa ni mwanamke utamishika kwa ilifu mula kike ikiwa mwanamume utapale ikiwa kwa sharifi itamukuna mwanamu kisha kutane mirato hulta mirato hulta mtu ni hulta wabiyo hulta hulta ni mtu mwenye beabili sakuli bigi na kwa sakuli mtunake uchi sakuli bigi yaani kuna mwanamume, ye mwanamume, ye mwanamke. Kuna mwanamume, si mwanamume, si mwanamke. Kuna mwanamume, si kwa anakuwa ni mume, si kwa anakuwa ni mke. So LGBTQ, ya, hiyo mwanginea. Tuelewe. Katika sisi, binadamu, kuna mtu anaitwa hota. Na hota kuna sampuli nyingi. Kuna hota mushkilo. Kuna hota, anasote mbili. Mchotu mbili hana. Kuna hota anaona yote mbili, wa kiume na wa kike. Kuna hota anaona si kwa kiume si kwa kike tano kwa kike. Sasa kuna somali kutokana moja alionewa akazaa baada ya fulani baada ya miaka mitatu akaja kabadilika yule mwanamke akamwona akapata akaoa alipo akazaa. Kuna mtoto mtamama, kuna mtoto mtamama. Mtamama, mtamama. Na ye, kalitokea. Zahoro, nwetua kukta. Na katika faraja, sana ambia, basi hafai kukua chakunta. Kukua sorelo kwa hapa. Kisha, kuna milazi kwa kutu. Kwa kusekana, hajimtani kwa hapa. Kwa kutia vipi. Kuna kuna mirathi ya taka. Sasa mfano watu wengi katika jahazi hapa katika gari baba, mtoto, mke, mama wamepata ajali. Kwa sijali. Wamekufa wote. Sasa tatizo nani nani sasa? Hapo ndo kuna sasa. Nani atakuja kufa? Mjadalia ndio anaendiwa. Na kisha sharti ya kurithi ni mambo mawili. Tahaka kumauti, mauti, na tahaka kuhayati wana. Lazima tuwakikishe mwenye kulitiwa na mwenye kulitiwa ashakufa. Sio mtu hospitali usharitishana nye. Lakini mtu hospitali ya asikazi. Angeo kutabane asharitishwa. Pata kukiwe ukale alokufa afe na alokuwa haya wenge. Ili tuwakikisha tuwakikishe bila mwenye. Kwa faraya jini ukubwa na takawatu wa isome na imepotea ilma faraya kisha kusumewa mante mante yungu katika somo kubwa sana ni somo la akili mante yungu wana soma mawakili ama wakili somo mante kani yani mante yungu ni somo la kumpota mtu mante yungu ni somo la kumshika mtu sato kibiwa mante yungu ni utapoke kamujala la utakuwa mzuri sana kama mfano kuli kitu kwa lala kwa kuli kwa lala tena na tija hiyo kuli kitu kwa lala kwa kuli kwa lala tena na tija kwa nini kuli kitu nani ndio tumwambia kuli kitu finali hapo baba kuli muskili hamu kwa kuli hamu haram na tija ni kuli muskili haram hiyo ndio mambo yenyewe wenyewe wanafunza maelezo kwa kuelewa kati yao Muskile,
Lakini Uislamu hakuna shekhe.
ndoke barta liba dura soma di tadale ko pata dale bibiti pata dale kuma shari'a tukeza shari'a nyuma mtazo mmoja kofia mpenda kanzu kuna kofia wana Islam hakuna shari'a tafikana mbele shari'a hiyo ndo shari'a kwa Uislamu ni dini yuridu Allahu bikumul usra wala yuridu kwa usuli fiki ni hiyo sana malizia Imam Shafi akwambia innamal a'malu binniyat akwambia hadithu nia yatqulu sabina nama hiyo ndo usuli yani amali fuata nia basi hadithi ya nia huingia katika milango 70 yani innamal binniyat katika mambo 70 yote ukifanya lazima utendia mambo 70 lazima tu. Kwa hiyo hebu usifikiri inakupa kipande kidogo cha maneno kisha wewe sasa unaanza kuchangua. Ingadhamba leo itasakamwa. Ikiwa sasa mwanamke atakapoolewa hayuko wali wake, hayuko babake, hayuko babu yake, hayuko bibi yake, eh? Vipi sasa kwa babu yake, hayuko lele yake atakuwa kwa shehe. Bado pia atakapoolewa. Sasa atakabana sasa. Ameishia kutafuta watoto anajisha. Walikubali utakapoolewa ama atakibisha eh ndio kalamu atafanya taukini na mwakilisha fulani kwa hiyo hapa tunafurahi sana na tunaona kwa kuwa kazi nyingi na ile nyingi na zote zipo kabisa kwa hiyo tunataka kwenda kwa sasa kwa mashallah kwa zina hizi kasaba madufu picha mchana siku lakini hawana ajibu. Ndio watatekeleza kwa masomo lakini madufu hayo ni mashababa tufurindie vile ni mahadhari hapo. Na wasomaji mashababa kwa wanawake. Na ni sawa wanawake na hijabu wanawake siku hiyo wale waliokosea kwa watu hawasijui ngetele haya. Ile haya ndio wasamisha wao wakaogopa wakabaka. Ndio tunapotekana mwanamke atakadiri haya licha kuzungumza hata kutendea takatifu haya wajate ndao matashi anastahili uende kwa haya sio kwa mtaka kutembea pia kwa ile haya kwa haya na ndio mwanamke mwanamke ni haya na haya mwanamke kama sisi tuelewe mbele ya kanisa kwa sababu sana kwa sana sana Mwenyezi Mungu awabariki na kutupata elimisha yetu ya alamia kwa kuelekea asante kwa sana. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وعلى اله وصحبه اللهم الف بين قلوبنا وصدات بيننا واهدنا سبل السلام وبنا من الظلمات الى النور وجنبنا من الفحشاء ما ظهر منها بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا تب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم سهل لنا مما نريد وانجنا مما نخاف بفضلك لطيف يا لطيف تبينا وفضل المسلمين اللهم انا دعوناك كما امرتنا وسلمتنا كما وعدتنا انك لا تخلف الميعاد اللهم يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ومن تقوى المتين ورحم المساكين ورحم الراحمين اللهم عافنا واغفرنا واغفر لنا وتوفنا المسلمين اللهم اكرم شرف الصادقين المتين اللهم احجر بفضل المسلمين اللهم لا تمنعنا عن الايمان ولا تقطعنا عن الخاطر اللهم اصلح الحلف المسلمين وخام النبيين وسوره الهام الملائكه المقربين رب زدنا علما وارزقنا فهما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد مفتاح ايمان برحمه الله عدد ما في علم الله صلاه وسلام دائمين متلازمين الى يوم الدين وعلى اله وصحبه وسلم برحمه الله صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله.